Na haya mengine nasikia watu wakisema mimi nataka kuwa msungumzaji wa mlima Kenya. Msaji wa mlima Kenya. Hiyo ni kiti gani? Na ofisi yake inakuwa wapi? Inakuanga kwa shiraini ya Njurincheke ama inakuanga kwa shiraini huko Muranga? Kuna sarakasi kama hizo zinaendelea ambazo hatusielewi. Kwa sababu hakuna eneo linakuanga na msungumzaji mmoja. Sasa yeye akizungumza sisi sote tutakimia. Wanasema anataka kutawazwa kuwa msungumzaji. Sasa wanaume wengine na akina mama hawa wote watakimia huyu akizungumza. Kama ni chairman wa elders Njurincheke regional, kama hiyo ndio anataka regional chairman wa elder wote wa Mount Kenya, tafadhali mpe hiyo kiti. Mimi naona miaka yake ya kuwa mzee wa kwenda kupumzika imefika. Akimaliza ile kazi yako naye mpe hiyo, kwa sababu inaonekana hiyo ndio anataka.